Videos. Ask me about my tomorrow, not about their tomorrow. There we are. Mama na nene hima nena wiyo. Uu zendo maa business hii. Vinda za hiyo kuitha hawe. Toru ya kereba anubako ni uka kundi zemba. Sipezi. Ila ziongela mama hawa. Uka kundi zemba. Uka kuka. Goka ila mewa kwa zemewe ya ni. Ila makona kuikumwe. Tell you, Mother. What a little so much. Cadramble, who need them? And now, again, we are doing.